Mom? Yes? Sinukusaidia kumaliza nguo mbili zimebakia. Oh, unataka kufua? Oh, okay, sawa. Yaanza na gani? Ah, ya white. Ya white, sawa. Lakini zilikuwa, zilikuwa zimemalizia. Ningejua singemwambia nimsaidie angefanya hizo vitu zake. Hizo zote. Mom? Yes. Acha tu nimalize hizo zimebakia mom kuosha. Oh, unataka kunisaidia? Aya, kuja. Ah, it's a big. It's a big tamazia too. Aha, unashtuka nini? Si umetaka kuosha vyombo. Hata hizi ni chafu. Osha zote zingari. Wewe singe mwambie nimsaidie vitu zake afanye mwenyewe. Sasa hiyo vitu zote za nini? Ah. Mama na wewe. Mom? Yes. Mama, acha nikusaidie kumalizia kupanguza kiti. Oh, unataka kunisaidia? Haya, sawa, shika. Umeshtuka nini? Si umetaka kunisaidia? Haya maji, make sure umempanguza kila mahali vizuri. Vumbi yote kwa ukuta kung'are. Ni sawa? Lakini mama, ilikuwa tu kupanguza kiti peke yake, tuteni kitu moja. Kiti moja tu hii. Hivi tu ya nyumba yote vumbi tena imetokea wapi shwali mama? Fanya hivyo haraka. Si vitu zake hata sitafanya tena siku ingine kusema na msaidia. Kwa wapi? Mam, mbona? Mbona nini? Shwali mam, mbona ni hiyo kazi yote nye nimefanya hiyo? Mbona na nipea tu hivi dogu hii na huko na chakula mingi hapo kwa meza shwali mam? Kazi gani umefanya hapa? Kazi yote mindo nilikuwa nafanya, kuna kazi umefanya? Ati chakula kidogo. Kazi ulikuwa na ngojea nianza kufanya ndo kuja chamani nipatini kusaidia kusaidia. Unataka kula chakula mingi hapa na hakuna kitu unafanya. Kwa shule wewe ndio mwisho. In fact, toka hapa, enda kwa room yako usome. Stupid.